Bwana Yesu asifiwe zaidi. Sishangae sababu wengine wamezoea Jumapili ndio inapaa wasikie mhubiri ama wasikie mahubiri. Ama kama sio Jumapili ni Jumamosi, kama sio Jumamosi ni Ijumaa. Lakini kama Yesu amekuita akatuambia kwamba habari njema zinafaa kuwafikia watu wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hivyo mahali ambapo uko, tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Ndilo jina ambalo tunaloamini na ndilo jina ambalo tunafahamu liko na nguvu na uwezo na mamlaka. Na kila kiumbe chini ya ardhi na hata mbinguni kinashujudu kwa hili jina. Na jina hili linapotajwa, mapepo yote yanatoweka, magonjwa yote yanatoweka, uchawi wote na waganga walifahamu hili jina na wakajisalimisha. Kwa hivyo mahali ambapo huko, tunakukaribisha. Hatubagui we ni nani. Yesu tunayemtangaza sio wa dini. Na iwapo utaanza kuwa na maswali, hawa ni wa dini gani, itakusumbua zaidi. Lakini wewe ni kuamini habari za Yesu Kristo na kutenda jinsi anavyotaka na kuangalia uhusiano wako na yeye uko namna gani, hivyo itakuwa ni sawa. Kwa hivyo fahamu ya kwamba hizi habari inafaa uzisikie wakati unaofaa na wakati usiofaa, na itakuwa ni vyema. Lakini hakuna kitu kingine ambacho tumekuletea mahala hapa. Hatujakuja kukushawishi ukatufuate. Hapana, mfuate huyu Yesu tunayemhubiri. Kwa maana watu wamekataa huyu Yesu wakafuata watu. Na hao watu wanapoanguka pia wao wanaanguka. Alafu wanaanza kulalamika. Lakini habari za ukweli wamezikataa. Hawako tayari kuzisikiliza. Ni kwa sababu watu walikuja wakakataa Yesu, lakini wakataka vitu zake. Lakini haiwezi katendeka hivi. Pengine aliye muasi tangia mwanzo shetani ndiye atakaye kupatia vitu bila wewe kugaramika, lakini mwishoe ni mauti. Lakini habari za Yesu tunapozifahamu na kuzielewa, na ahadi ambazo amewekea kila mtu katika maisha, yule ambaye yuko tayari kumtumikia na kumwamini na kutii jinsi anavyotaka na kuenenda. Lakini siku hizi watu wanalitaja hili jina, lakini matendo wanayoyatenda na njia wanazoenenda haziashirii utakatifu. Wanaotuongoza hawaashirii utakatifu. Walikuja na mbinu zao za ukora na ujanja. Lakini fahamu ya kwamba yeye akasema ya kwamba hafurahishi na kifo cha mtenda dhambi. Kwa hivyo injili iliyo ya msalaba ni wewe kuamini na kutubu na kugeuka na kumwamini huyu Yesu, itakuwa ni sawa. Wacha kuambiwa toa sadaka, laana inaondoka. Toa sadaka, nyanya yako hata kuroga. Toa sadaka, ango yako hata kuonea wivu kwa biashara. Lakini ni hali fedha hizi wakati unapotoa, bado shida zako uko nazo. Ni lazima tukajue kiini cha wewe kukaa jinsi ulivyo ni kitu gani. Watu hawataki kuambia watu ukweli, kwa sababu wakiwaambia watakosa washirika na wafuasi. Sijakuja kukufanya kuwa mfuasi wangu na mshirika wangu, hapana. Kuwa na ushirika na Yesu Kristo, kuwa mfuasi wa huyu Yesu Kristo, itakuwa ni vyema. Siku moja Nabii Isaya, kiangalia kitabu kitakatifu 59, Bwana akasema mkono wake sio mfupi ukakose kukubariki, la
lakini ni kwa yale maovu ambayo tumefanya diposa hata ameficha uso wake tusikamuone. Watu dunia mzima wako mbioni kutafuta vitu vya dunia hii, wako mbioni kutafuta sifa za dunia hii, wako mbioni kujiunganisha na watu wanaoona wanaendelea, ili hali hao watu mwisho wao hawataki kujua ni nini. Yeye baraka zake ni tele tele. Walio muamini tunafahamu hakika aliwabariki na akawainua na akawatendea mema. Kiposa akasema ya kwamba tunapomuomba hatumuombi na nia safi. Tunamuomba na mawazo yetu yakiwa yako na nia chafu. Na ndiposa hatupokei. Je, wewe wakati unaposema unamtumainia huyu Mungu unamwamini, mawazo yako yako namna gani? Nia zako ziko namna gani? Ushirika wako na yeye uko namna gani? Misingi gani ambayo umejiweka ndani katika hii safari ya wokovu? Lakini ambia watu, naona ukipanuliwa, naona ukiinuliwa, naona ukisafiri, naona visa iko, naona mzungu wako anatafuta mtu wa ndoa atakuchukua, hapo watu wako sawa. Kwa maana watu walilaanika hata kimawazo wakiona mzungu anaona ni pesa. Na hata kwa wazungu wenyewe pia kuna wamasikini. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba huyu Yesu alivyotuokoa, tulikuwa wajanja, tulikuwa wakora, lakini habari za Yesu tulizisikia jinsi ambavyo unavyozisikia siku ya leo. Lakini sikangoje ikafika mwisho diposa ukaanza kumtafuta, hapana. Diposa akasema ya kwamba habari hizi zitafikia watu katika miji na vijiji, ili siku itakapofika ya hukumu usiseme haukusikia, usiseme haukuwa na mtu wa kukuletea hizi habari. Kwa hivyo amesema ya kwamba mkono wake sio mfupi wa kukubariki, yeye hapungukiwi. Lakini ni sisi ambao tumejitenga na yeye, uhusiano wetu na yeye umekuwa ni tofauti, kwa sababu matendo yetu yamekuwa ni ya giza. Andiposa injili ya siku hizi ni kubarikiwa, ni kufaulu, ni kupanuka, ni kuenda mbali. Lakini ninakuuliza ya kwamba mwaka huu wa 2020 ulipoanza, ni wangapi waliowekewa ahadi wakaambia huu ni mwaka wa double double? Kama katika watu hawa wanaongozwa na Roho Mtakatifu, wakaambia watu ya kwamba huu mwaka utakuwa salama, watu mtapanuka, watu mtainuliwa, watu mnapokea ndoa, watu biashara inaenda kung'aa. Lakini saa hizi wanaambia watu nini? Siku hizi wamejificha, hao ndio wanaofanya matangazo ya corona kwa runinga. Kama wako na uwezo na huyu Mungu anatenda kazi ndani mwao, hata wakidharau huyu rais wa Tanzania, lakini Mungu, machoni pa Mungu huyu rais yako na dhamana. Kumwamini Yesu ni kuwa na imani. Yeye akasema imani bila matendo imekufa. Na ikiwa utakosa imani hauwezi ukamfurahisha. Ahadi wametuwekea kila mwaka ukifika, huu ni mwaka wa Bwana, huu ni mwaka wa Bwana, Bwana amenizungumzia. Vitu mwaka ukiisha, watu wakishindwa havijatimia, wakiuliza maswali wanaambiwa nyinyi ndio wa Mungu kama mzuri. Ili hali wanajua wanapotosha watu, wanawapeleka katika njia haistahili, wanaongoza kuingia jahanamu, maana tayari washaingia. Hawaambii watu watubu dhambi. Yesu injili yake ilikuwa ni ya kutubu na kuwa sawa. Hata waliotendewa miujiza wengine ilikuwa ni kutubu dhambi na wanapona. Watu wamegonjeka ni kwa sababu ya dhambi. Watu wanapitia shida ni kwa sababu ya dhambi. Lakini mambo ya ango, wajomba, anti, washangazi ndio ambayo imezidi katika maruninga,
Huu nina nchi yako sio sawa. Utakosana na watu familia mzima. Hiyo sio kazi ya Yesu Kristo. Dhambi unayoitenda ndiye imekufanya ukakosa kuwa na uhusiano mwema na huyu Yesu. Yeye akasema ya kwamba mwanadamu wa kawaida, hata tuseme ukijikwa chini, unaamuka mbio mbio na kumuta mavumbi na unarudi sawa. Lakini unapoambiwa ya kwamba umepotea, hauko tayari kurudi tena. Uko tayari kuenenda tu mbele na kufululiza kama kawaida. Hauoni ni makosa ambayo unafanya. Hata ukiambiwa kaa mzuri, tembea mzuri, Yesu atakutenda mema. Tubu dhambi uliyo nayo. Hapana. Kwa sababu vitu vya shetani huonekana vinameremeta, lakini mwishowe ni shida. Mwishowe ni mauti. Lakini injili ya Yesu Kristo inapokuja, inaonekana ni upumbavu, inaonekana ni ujinga kwa yule ambaye anaangamia. Lakini atakayeamini basi anapokea uzima wa milele. Kwa siku ya leo, hata ukiwaona wakitembea katika masoko, ni kutembea na kuguza vitu za watu, zibarikiwa, zibarikiwa, baadaye wanaanza kuambia watu, leta ile sadaka, leta ile sadaka. Hiyo ni ujanja. Ambia watu ukweli, wamkubali huyu Yesu. Hata kama hautakuwa, basi wakishamwamini ni sawa. Lakini siku hizi watu wakachukua nafasi ya Mungu, wakajifanya hao ndio Mungu, ndio wanaweza kupatia watu uhai, ndio wanaweza kufanyia watu mambo. Wakakataa hili jina la Yesu Kristo. Sasa wewe, ni kitu gani kinakufanya usienende na njia za Yesu Kristo kama sio dhambi? Dhambi unayoifanya unaifahamu, na sio mara moja, hata mtu akiwa amekosa anafahamu. Kwa maana watu wengi wanafahamu wanachokitenda kama sio sawa ama si sawa. Lakini akasema ya kwamba wamekuwa wapumbavu na moyoni wamesema ya kwamba hakuna Mungu. Lakini ni hali wanafahamu kuna Mungu. Na nikosa kila siku kukucha. Siku zinavyoendelea, watu wako mbioni, watu wako bidii, watu wako kubishana. Watu wako kubishana na vitu za dunia. Yeye akasema ya kwamba itakufaidi nini upokee huu ulimwengu mzima lakini uipoteze nafsi yako? Roho ya mtu huwa inakaa mahali hazina yake iko. Heri ukaanza kutengeneza njia yako mapema, haujachelewa. Na njia ni kutubu na kumrudia huyu Yesu, ukauone uso wake. Biposa akasema, mutalima mutapanda, lakini mutakavyovuna ni vichache. Mutatia bidii, lakini vyote mtakavyopokea ni vya tumbo peke yake. Hazina zile watu walikuwa wamejiwekea hii miaka yote ziliisha. Vitu kazi watu walipokuwa wamezitumainia ndani, wakisema kwa hii mimi ninasonga mbali, kwa hii mikakati yangu iko sawa, saa hizi zilipotea. Waliotajika dunia hii mzima, ukiwaona wamepita na makoti na matai na makola, hawaonekani. Wamejificha. Na ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa Yesu Kristo. Mafarisayo na Mazadukayo, waandishi wa habari na walimu wa sheria, walionekana wakipita kwa makanzu. Yesu akaambia wanafunzi, chunganeni nao sana. Hawa ni watu wanaotaka kuheshimika kwa majina, lakini ni hali hata matendo yao haiko sawa. Na hata siku ya leo wamepotoka, wanasema ya kwamba fanyeni tunayowafundisha, lakini matendo yetu msiyafuate. Leo wamejaa usinzi, wamejaa ukora, wamejaa ujambazi, na wanaingia kwa majumba wakiongoza watu. Yesu akauliza wanafunzi, je, mtu akiwa kipofu na anaoongoza ni vipofu, wataenda wapi? Lakini hapo watu hawataki, kwa sababu pia udini umejaa, hata ukabila umejaa katika makanisa ya kuabudu. Ukiingia kwa kanisa, kama ni Kikuyu, kama ni Kijaluo, kama ni Kiluya, kama ni Kikamba, ndio kimejaa. Huyu Yesu Kristo tulipompokea sio ukabila. Hata ukiwa pale mgeni unashindwa ni nini. Mahubiri ni Kiluya, Kikuyu,
Kikamba, Kijaluo. Alafu tunasema tunamwabudu katika roho na kweli. Hatuwezi kufanya hivyo. Yaani hata ukiwa kanisani kwa lugha yao pengine wanakusengenya na uelewi. Lakini wako kwa ibada. Lakini mambo kama haya watu hawayachukulii uzito. Wakaona ni dhambi. Watu wanajua tu usherati ndio dhambi, wizi ndio dhambi, usindi ndio dhambi. Chuki walio nayo hawaioni, wivu walio nayo hawauoni, hasira walizo nazo na ukabila hawazioni. Na hizi zote zinafanya Mungu asikaonekana akitenda mambo makuu. Maana alipopaa kurudi juu mbinguni, Yesu Kristo akaambia wanafunzi ya kwamba mtatenda makuu hata zaidi kuliko nilivyotenda. Je, wakati wa leo miujiza inayofanyika katika makanisa ni sarakasi? Watu wanatafuta wakaitwa wakawekwe kwa rumu, wakaambiwa jinsi watakavyotoa ushuhuda, jinsi watakavyoenenda ili wakalipwe. Ole wako kama wewe ni mmoja wa kwenda kutoa ushuhuda na ufahamu ni nani unayotolea ushuhuda. Na ghadhabu ya Bwana ikashuka juu yako. Ni kwa sababu unatoa ushuhuda wa uongo, umeona ni pesa utakayelipa. Lakini umesaidia huyo pastor na bishop na reverend kuingisha watu jehanamu, na hii damu itakuwa juu yako. Nabii Ezekieli akaambia ya kwamba enenenda ukaambia hao watoto ukweli. Kama wewe ni mwizi, ni mwizi, nikwambie ni wizi, ni kukemee katika jina la Yesu ukamrudia. Wachana na ukora katika injili. Watu hawataki. Lakini uko tayari kutoa ushuhuda wa uongo. Wengine wanapendua midomo iende kando. Halafu baadaye wanaanza kusema sikulipwa pesa yangu. Sikupewa pesa yangu. Na wakati huo umetoa ushuhuda ukiwa umelemaza mdomo. Na ghadhabu ya Mungu ikishuka inafaa mdomo ukae hivyo miaka yote. Aliyekuomba umemdharau kwa sababu ya fedha, vitu vidogo. Mawazo yako yamekwama potofu. Kiposa akasema tunaomba na nia potofu. Matendo tunayatenda ni ya giza. Ameuficha uso wake. Wametumia ujanja na ukora kuweka watu katika vifungo. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba habari za Yesu Kristo zilikuja bure kwa watakao ziamini. Haulipi fedha, haulipi chochote. Wewe ni kuwa tu tayari kusikia habari zake na kuziamini. Lakini watu wakakataa. Watu wakatafuta jinsi inapasa wakaendelee zaidi. Utakapopokea vitu vya duniani bila huyu Yesu Kristo itakuwa ni shida. Manake yeye ndiye msingi wa kila kitu. Utakapofanya vitu vya duniani bila kumuhusisha, utagonga mwamba. Lakini wapo utamshughulisha kuanzia mwanzo. Iwe ni biashara yako, iwe ni ndoa yako, iwe ni masomo ya watoto wako, iwe ni kununua magari na mashamba zote na maploti. Lakini kama hujamweka huyu Yesu ndani, itakuwa ni shida. Manake alisema kila lolote tulitendalo tukautende kwa utakatifu na kwa ukuu wake. Yaani kila kitu inafaa ikamrudishia sifa. Lakini siku hizi wewe nilikuwa mgonjwa, wewe pasta aliniombea, wewe pasta wangu ni mzuri. Yeye akasema ya kwamba na utukufu wote ukamrudia. Diposa wakora na wajambazi wakaingia kwa mahekalu wakafungua na majumba. Miujiza ndio watu wanayotaka, lakini injili ya toba wameikataa. Kwani hii soko jinsi ambavyo ilivyojaa saa hizi, ikianza kuitisha wagonjwa watakosekana. Kwambia watu Mungu amenizungumzia, nataka tu wale ambao ni wagonjwa wa msini mtume 1,000 na mchukue maji mweke kwa kikombe, itakuwa ni sawa. Pia wewe mahali umeketi unatuma hii 1,000 unaweka maji kwa kikombe, na imani yako na msingi wako na ugonjwa wako hatujui mahali ulivyoanza. Ukishafanya huo muda wote umeonekana umetapeliwa, ili hali wewe mwenyewe ndiye ambaye umechukua simu yako ukaanza kutuma hizi fedha. Hakuna mtu amekulazimisha. Yeye amejua atapata watu. Kwa sababu watu walikataa njia ya haki na ukweli. Watu wakaona hiyo ni sawa. Wao watu 20 wanaosumbuliwa na ndoa,
Ekeni namba yenu hapo mtume 500 500. Nitakutumia mafuta mahali ulipo, ukitumia tu kujipaka ndoa inakuwa sawa. Hapo watu watafanya mbio mbio sana. Lakini ninakwambia ya kwamba huo ni uganga na uchawi ambao uko katika Injili. Muamini Yesu, mtumainie kwa imani na kumtafuta, basi itakuwa ni sawa. Lakini watu wakakataa. Sasa mwana nini? Watu wanataka wabembelezwe, waingie kwa ibada, watoke wakiwa sawa. Hata wengine wamelipwa kwa sababu ya kushiriki ibada. Wengine wakakuja kwa sababu ya kutaka mafungu kubwa kubwa. Hata ukikosa Jumapili, watakuuliza leo siku kuona, kwa sababu wamejua sadaka unayotoa ni kubwa, siku hiyo wameikosa. Lakini masilahi ya roho za watu hawako nayo. Hawashughuliki mioyo za watu. Iposa Mungu akaangalia, akasema ya kwamba kondoo wangu wako nyikani. Wamekosa mchungaji, wanataabika tu, wamewekwa majeraha. Waliojiita wachungaji wamekuja wamewekea watu majeraha. Hata watu walipokimbia katika majumba ya kuabudu wakaponywa majeraha, walizidishiwa majeraha zaidi. Alafu unaona wakati Mungu anapoanika na kuweka mambo yake wazi, bado kuna wanaosimama wakisemwa mchungaji wetu anaonewa, tutasimama naye kidete, ametutoa mbali. Ni Mungu amekutoa mbali ama ni mwanadamu mwenzako? Maana anatuambia kwamba wamtumainie mwanadamu amelaaniwa. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba dhambi ambayo unaitenda ndio inayokufanya kukosa kuona nguvu za Bwana zikitenda katika maisha yako. Siku za leo watu wanaingia kuabudu. Mungu mmoja uko kanisani, mwingine unatafuta vitu vya dunia, uganga na uchawi ili wakasonge zaidi. Kwa sababu watu walikosa subira, walikosa, unaona watu wanafanya miujiza. Watu wanaambia watu kunywa vitu mingi wakapone. Watu wako tayari kukunywa bila kugundua. Haya, huu nabii unaotoka, hii miujiza inayofanyika, Yesu alifanya miujiza namna gani? Siku hizi nimeona hata runinga watu wanazungushwa, wengine wanabebwa kwa viti wanazunguka nao wanawatupa huko, ati watu ndio wapone magonjwa. Wewe uko na majeraha tayari. Nikikubeba nikuweka kwa mabega nazunguka na wewe katika madhibao nikizunguka na kuachilia chini. Alafu watu wanashabikia kwamba unaenda kupona. Na hawa ni wasomi. Lakini Kristo akaangalia akasema haya yote ya chini ya dunia bila kufahamu na bila kuwa na ufunuo wa Yesu Kristo itakuwa ni shida. Yaani unazunguka na mwanadamu mzima umemuinua juu. Hata majina wanayojiita sio ya watumishi. Watu wanajiita sijui simba nani. Wanazunguka na wanadamu wakiwatupa kwa viti, hata viti wenyewe wanavunja. Alafu watu wanashabikia kwamba wao pasta wetu anaponya. Yesu alitenda miujiza namna gani? Wengine wamepigwa mateke kwa tumbo. Wengine wamekubali kulala na mapasta na marewa na mabishop kwa madhibao, hati wanapokea ndoa. Wengine wameamua kuingia kwa ibada, wameambiwa wakaambiwa wakakae uchi kwa ibada. Wengine wanatembea na tumbo kwa ibada, ati pasta amenenewa leo hii anafaa zikanyage chini ya sakafu, akanyage migongo yao hadi kwa madhibao. Hivyo ndivyo watu wanataka. Lakini ukiona wamevaa makoti na matai, utadhani hakika hapa wako na hekima. Yeye akatuambia kwamba hekima itokaye juu mbinguni ni safi. Lakini hekima ya hapa duniani na wanadamu ambao wamekaa chini peponi haina muongozo wowote na haiwezi katufaidi. Sasa wewe ulisoma tu mzuri. Andiko liko wazi. Lakini hatuko haja na ile andiko. Yaani wewe ni mwanadamu, umetoka kwa nyumba sawa wazi unaingia kwa ibada. Mwanadamu kama mimi pia nakwambia lala chini nitembee kwa mgongo wako. Unalala tu. Ati Mungu amesema leo nisikanyage chini. Leo Mungu ameniambia mkule nyasi utapona. Kuna siku ukaona Tanzania watu wakakimbilia mafuta. Lakini ni wangapi walioangamia? Ati wamemwaga chini mafuta watu wakimbia walami. Watu wakateleza wakivunjika miguu na mikono wakikanyagana
wengine wakakufa. Ni kwa nini huyu mtu aliyewaongoza alitoroka? Ili hali kwamba kwa na Mungu. Matendo tunayatenda ndio yanatufanya huyu Kristo asikaonekane. Siku za leo watu wakitaka ndoa, watu wamefungua vibanda vya kufundisha watu ndoa ili wakakuwe sawa. Ninakwambia kwamba ndoa yangu ndugu kaka, dada haiwezi kufanana na yako. Siku hizi ni kutaka kufananisha ndoa. Hata wazazi wameweka juu viwango vya ndoa, wanalipisha ndoa, wanataka kujua mtoto wangu alisoma mpaka wapi, kijana wangu alisoma mpaka wapi, ili hali wanasema wanamwabudu Kristo. Yaani hata ndoa imekuwa ni biashara. Ah, hiyo mahari haitoshi, hiyo haitoshi, nililipa school fees mingi, kwani unauza mtoto? Oh, kijana yangu hawezi oneka na msichana ambaye hajasoma. Hivyo ndivyo watu wanaofanya, alafu wanasimama mbele ya Mungu wanamuomba. Siku ya kuabudu wako kanisani na marinda marefu, wamepewa vya kanisa wanaongoza. Watafundisha watu nini? Haya mambo tunayaona yakiwa madogo madogo, na ndiyo Mungu anayokadhabika nayo. Haya mfurahisha hata kidogo. Ndoa haiwezi ukaingia kwa shule ukasoma, hapana. Yeye aliyeanzisha ndoa anajua jinsi alivyopanga. Unaweza kuwa umesoma na akakwambia chukua kiwete ukae naye. Mawazo na macho ya wanadamu wataona umekosea, lakini hilo ni kusudi lake. Lakini kwa sababu ya vitu vya dunia, wengine wanasema ya kwamba mali zetu hazitokangi nje, ni lazima tukaziongeze, hazitakufaidi. Hata ukiwalazimishia hiyo ndoa na kuangalia wasomi na matajiri, bado utapata shida. Ni wangapi wameacha hivi vitu na wakaangamia? Ni wangapi wametoa uhai kwa sababu ya hivi vitu? Msingi wa jambo ni bora zaidi, na ni Yesu Kristo. Lakini watu wakakataa. Watu wamekuwa na vigezo vya ndoa. Wewe, mimi ni msichana, hatinataka mtu handsome, mtu ambaye anaweza kunimanage, mtu ambaye anaweza kunimaintain. Wewe ulishaumbwa ukaumbika. Umekuwa mtu mzima. Nitakumaintain namna gani? Wewe ni gari ya kuwekwa spare part. Na ndivyo watu wanataka. Angalia wasichana wa siku za leo. Vitu wameweka mbele hata havisaidii kwa ndoa. Kitepa. Kezo ambao wamechiwekea sio vya Kristo. Lakini hawajapata mtu wa kuwaambia. Siku ya leo fahamu vigezo unavyojiwekea, utakaa hivyo hivyo kwa sababu sio mpango wa Kristo. Hata ukiwa CEO, usio kwa ndoa unashuka chini. Ukiwa na umasa kwa ndoa unashuka chini. Mungu anazungumza nini kuhusu ndoa? Usio wako ofisa uwezo kauleta kwa nyumba yako. Lakini watu wamepotoka. Kila mara ni matangazo, kila kona ndoa zimeharibika. Watu wameangamia, watu wamejeruhiwa, watu wameua. Ni kwa sababu watu wamekosa mafundisho. Lakini ukiangalia ni taifa la Kenya, kila mtu anaabudu. Mtu anafahamu Yesu, anafahamu habari zake. Lakini ni kwa sababu ya haya matendo tunayoona kama ni kawaida. Sasa unapojiwekea vigezo ya ndoa. Wewe unataka mtu mrefu, nataka mtu mfupi, wewe unataka nini? Vitu vya dunia na macho yako makavu vitakusumbua. Lakini watu wakakataa habari za Yesu. Lakini utaona wakilia, tumkumbuke Mungu, atukumbuke kila kona. Wanaume wakakataa kukaa jinsi wanavyostahili, wakaamua njia zao wenyewe. Siku hizi hata ukiona wamechukua mavazi wanayotumia ni mavazi ya ajabu. Hauwezi kutofautisha yeye ni mwanamke ama ni mwanaume. Na ndivyo walivyo, hata kwa ibada wamekaa hivyo. Kwa sababu wanaoongoza wamewaambia kaeni hivyo, mko sawa. Kubaliana na Kristo jinsi alivyokutengeneza.
Jipende wewe mwenyewe jinsi alivyokutengeneza. Lakini ukitembea ukianza kuangalia wanadamu wengine wamekaa namna gani, wamekaa haje, ndiposa unaona hata watu wakakataa sura zao, watu wakatafuta mashindano, watu wakatafuta madawa wajiwekee ili wakaonekana wamekuwa weupe. Yaani wameonekana wakuwe kama wa China, wakuwe kama wazungu. Yaani mtu akaona sura yake sio sawa. Yaani mtu akajichukia hata yeye mwenyewe. Lakini baada ya kutumia hizo chemicals ndani ya mwili wako, baada ya kujidunga mashindano, alafu unaenda mbele ya Mungu atinataka ndoa, Mungu nitetee nikumbuke, inafaa kuoneka nimefika miaka. Utahangaika kwa sababu ulimkataa. Wengi walivyotumia hivi vitu, hata ukiwaangalia unashindwa. Mtu sura ni nyeupe, shingo ni nyeusi, mikono haionekani. Viganja vya mikono vinakaa tofauti. Baadaye sura inakuja inakaa kama ni chura. Anaanza kutafuta matibabu. Wengine wakatafuta mashindano wakitembea, wao wamejidunga makalio ikuwe sawa, wakitembea waonekane wako sawa. Mawazo ikawaambia kwamba ukiwa hivyo basi utapendeka. Lakini baada hizo chemicals zinavyofanya mtu anaanza kuoza mwili na yuko hai, anaanza kuhangaika. Saa hiyo anaanza kutafuta Mungu yuko wapi. Anaanza kulia majozi. Lakini saa hizi wakati unapoambiwa ya kwamba hii sio njia kamilifu ya kumtukuza huyu Kristo, umekataa. Lakini kwa sababu hata ukitembea kila kona utakuta nyumba inaonekana ni ya Mungu, msalaba umewekwa, lakini zile habari watu wanazozipokea pale sio za kutupeleka mbinguni. Ni habari za kuzungumzia tu. Jumapili ijayo tuko na ibada mzuri, usikose, fika mapema sana. Tutatumia hii fimbo kukuponya, tutatumia hii fimbo kukutoa mapepo. Sasa kila Jumapili wewe ni wakung'olea watu mapepo. Yesu mwenyewe alipotoa watu mapepo, waliotolewa hawakurudi tena kuingiwa mapepo. Kila Jumapili ni wewe tu wakuangushwa chini. Wakutingizwa kila wakati. Nipasa kuambia kwamba miujiza Kristo aliyotenda, ukikaa katika andiko, yeye akasema andiko hili tukalifahamu, likakae ndani mwetu, likaandikike ndani ya mioyo mwetu, basi itakuwa ni sawa. Lakini tukakataa. Sisi ni kutaka kutenda jinsi wanadamu wengine watakavyo tutukuza, watupewe sifa na majina ya dunia hii. Wakituita tukipita tunasikia mzuri. Wakitembea wakitusifu tunasikia mzuri. Ndiposa unaona hata katika ibada vitu ambavyo vimeinuliwa vikachukua nafasi ya Mungu. Watu wakakataa kuambia watu wakatubu. Watu wakakuja na mbinu zao na biashara zao. Siku hizi miujiza ya Mungu inauzwa. Yaani mtu utaombewa kulingana na jinsi ambavyo unavyotoa. Sasa kama hautoi, hauwezi ukaombewa, hauwezi ukatembelewa kwa nyumba yako, kwa sababu hata wakitembewe hauwezi ukachinja kuku, hauwezi ukanunua nyama, hata chai hauwezi ukapika, kwa hivyo hautaombewa. Hata ibada zimekuwa na ubaguzi. Naangalia mtu hako na kiwango gani. Rekodi ya sadaka imewekwa, wanaangalianga nani anatoa mzuri, nani hatoi. Kama haujatoa simu ndio utakaye sikia leo haujatoa, tunakujia lini? Hiyo ni deni, kumbuka uko nayo. Badala ya mtu kujua hata ndio ukuje utoe, ni kazi gani ambayo umefanya. Na ndiposa dhambi imezidi kuenea zaidi, kwa sababu watu hawako tayari kutaka kujua hizi fedha zimekuja namna gani. Ndiposa akazidi kusema ya kwamba tumenajisika kwa vitu ambavyo tumetoa, na mikono yetu imeloa damu. Sasa wewe ni mtu mzuri, umekataa kukaa jinsi Kristo anavyotaka. Manake yeye ni jawabu la kila kitu. Nikasema ya kwamba kama ni kazi, mtumainie utapokea. Na ukiwa na Kristo haijalishi kama hujasoma ama umesoma, yeye huwa anatenda na anainua watu. Daudi ni mfalme, sikuambiwa aliingia katika shule. Yusufu akaongoza taifa kigeni,
si kuambia kwamba masomo yake ndio iliyomuinua, lakini kwa sababu ya Mungu kutembea na yeye na kutenda naye. Na yeye Yusufu akaamua kutembea jinsi Mungu alivyotaka, licha ya changamoto zote. Ndiposa ukishamwamini huyu Kristo, wazazi wako watakutenga, ndugu zako, dada zako watakukataa. Lakini Yusufu akasonga mbele. Alipokubali kushinda pepo la usherati, Potifa akaona huyu ni kijana barubaru, inafaa nitembee naye, akakataa. Lakini siku ya leo vijana wamekataa kufanya kazi. Siku hizi ni mashugamani, wamejaa kila kona. Kijana aweko kwa gari atembee mzuri, aingize kinyozi. Basi hiyo imetosha. Alafu siku ya kuabudu tuko mbele za Mungu, tunasema tunamtafuta. Lakini baadaye yale mambo tumetenda hizi siku zingine ni aibu na ni chukizo. Ndiposa nikakwambia kama umeamua kumwabudu huyu Kristo, mwabudu kila saa na kila dakika na kila wakati. Wamama wamekataa kujikubali. Wamama wameona pia wao wako na wamekuja kwa wasichana, kwa sababu hata wao walitafuta vitu vya kuwasaidia waonekane ni wachanga, lakini miaka inakataa, sura zinakataa. Vijana kama rika zetu wamepotea kutafutana nao. Haujui mama ametoa wapi gari. Wengine hata walinyonga wazee wa bangi single mothers, lakini hawaambii kwa ibada. Wako tu tayari. Siku hizi mali imeleta shida. Yaani mtu anaona aondoe mzee ambaye ameng'ang'ana naye kutafuta, akabaki peke yake. Kwa sababu akishikwa na kiu ya mwili, anajua hapo na pesa, atatafuta wale vijana ni wachinga ambao wamekataa kufanya kazi, ambao wako tayari kuanguka kwa mitego yao. Yusufu akakataa katika nyumba ya Potifa, na akashinda pepo la usinzi na usherati. Lakini haya yote yanatendeka katika nyumba ya Kristo. Wazee nao pia ni hiyo hiyo. Hawako tayari kujikubali. Wakishavaa makoti na waweke kofia, wanaonekana wameweka kofia za kipu, utadhani ni vijana, ili hali pia miaka imewaenda. Siku hizi pia hao wametafuta visichana wadogo wadogo, wanawatafuta wakiwaweka huko kando kando. Alafu baadaye siku ya kuabudu, hao ndio wazee wa kanisa. Hao ndio wanaongoza ibada. Hao ndio wanaongoza watu kwa mafundisho. Sasa wako mbele wanafundisha watu ndoa. Ili hali katika vijana hawa washawa wanajisi kitamu. Ndiposa Mungu anasema ya kwamba sisi tumefanya uso wake ukafichika. Siku za leo unashangaa. Sijui mambo ya masaji ilitokea wapi. Kila kona ukipita masaji, kinyozi. Wamama wazima, vijana wadogo wanawashika bini zenu wakiwafanyia masaji. Kama uko na mzee nyumbani, fanyanyeni masaji kwenye nyumbani. Wachaneni na hii vitu ya kufungua vibanda kuingia kila wakati. Wazee matumbo makubwa, msichana hata wewe ni babu ya huyu mtoto, mtoto anakufanyia masaji. Tafadhali, haya ndio matendo yanayokuwa kukuzwa. Walioishi miaka za nyuma walikuwa wanafanyiwa masaji na nani? Hati ukifanyiwa hii masaji, ndiposa utaishi mzuri, mwili utasikia sawa sawa, hautazeeka haraka, unakuwa sawa. Lakini nayo Kristo anasema nini kuhusu haya matendo? Na hata wachungaji utaona wamekataa kuambia watu kaeni jinsi Kristo alivyowaumba. Siku za leo hata wanaoimba kwa kwaya wamekuwa ni vitoweo vya wachungaji. Wewe angalia tu mzuri wanakwaya mzuri. Utagundua tu kuna mahali wanakwaya pasta na mulikanga tu. Hata kuna watu wanakayanga sifa. Akiwashikashika, akiwaambia mnaonaje fulani aliumbwa akaumbika. Kwani wengine ni matope sio watu? Lakini hizi ni dhambi tunazishuhudia, tunanyamaza. Lakini ninakuambia ni sisi wenyewe tumefanya. Mungu hata tunapomulilia, tunapotoa machozi, hata tusikia. Lazima tukajitengeneze, tukatengeneze msingi wetu na Kristo, basi atatufanya kuwa sawa. Lakini tukitaka tupakwe mafuta bila kuchunguza kiini cha kitu, hata nikikupea mafuta ukunywe, ndio ndoa yako ikuwe sawa.
Na ili hali hata mzee ulio naye ni wa mtu fulani, bado anakudanganya. Mungu alipoumba Adamu akamuumba na Hawa. Alipomuumba Adamu hakumpatia Rachel, akampatia Mary, akampatia Ana, alimpatia mke mmoja peke yake. Lakini kwa sababu mazoea ya watu hata siku hizi, visichana nayo imekuwa ya kwamba hati mwanaume yule ambaye ameshaoa anajua matumizi na makutoza mwanamke. Unaenda kujiegemeza mahali kuwa namba 2. Na hata unapokuja kwa kanisa hiyo ndio ikaombewe, askofu wamesimama wanaibariki. Uchawi. Lakini fahamu, kama ulienda ukajishikisha mahali namba 2, ukajiweka mahali namba 3, ulienda maybe kwa sababu ya vitu ambavyo umeona mana macho, lakini sio Kristo, heri ukangoke muombe Kristo mzee, utapata ukweli na haki. Niposa mambo ya Kristo nikasema yataonekana ni ujinga na upumbavu. Lakini kwa yule ambaye atakuwa tayari kujichunguza akajua njia zake, itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tuachane na ubora na ujanja. Watu wamekuja mjini, wameacha familia nyumbani, hawataki kutetea familia zao. Wanataka kusema oh, mambo ni ngumu, oh, maisha ni ngumu. Lakini ninakuuliza, unapoishi mjini, wewe una survive namna gani? Wewe unaishi namna gani? Watu wamekuja wako mbioni. Na hata wamama wamekuwa na michezo, wakati wako nyumbani wasichana wao wamekuja huko mjini, hawajui wanafanya kazi gani. Wasichana ni kuzaa tu watoto na kuwaletea. Wanyanya wanakataa kukataza wasichana wao wakue katika tabia mzuri. Ni kwa sana watoto wakiwaletea, hao wakawalinde. Lakini siku ya leo ninakwambia ya kwamba hiyo tabia umekuwa ukipanda ndani, toka. Mfuate huyu Kristo. Yaani umeleta msichana mjini au akitafuta pesa. Niposa unaona kila kona wasichana wengi usiku wamejitokeza, wanatafuta pesa wakitumia wazazi wao nyumbani, hawajui zinatoka wapi. Hao ndio watu wanaona. Lakini siku ya leo geuka. Mulilia huyu Mungu. Na hata kama ulikosea mara ya kwanza, usirudi kuongeza hesabu tena. Muombe yeye atakusikia, lakini anza kwa kutubu. Basi atakufanya sawa. Lakini ukikataa, bidii yote ambayo tutatia hapa chini ya jua, yeye atapepeta hivyo vitu vyote, ataondoa. Na ndiposa unaona ya kwamba mtu anapoasi, mambo yamebadilika. Majira yamebadilika. Vitu vimebadilika. Misimu imebadilika. Ni dhambi ambayo tunaifanya imetutenganisha na Mungu. Lakini siku ya leo fahamu ya kwamba urudie Kristo, kamuamini, basi itakuwa ni sawa. Hakuna habari zingine ambazo unaweza ukapokea. Hatutakuja kukufanyia ukora na ujanja na kukupanguza vitu na kukupea vitu ukatufuata, hapana. Wewe amini Kristo, muinue katika roho na kweli, na ukamtukuze kwa kila sana dakika, basi utakuwa uko sawa. Kwa hivyo mahali ambapo uko, hizi habari za Kristo umezisikia, na huo sio mwisho, na huo sio mwanzo. Kristo atakutenda mema kwa kuziamini. Hiyo inatosha. Lakini ukitaka ukae na vitu fulani umepewa na mtu kwa biashara, ukiamuka asubuhi unakuta unakuja unanyunyizia biashara yako, unakuja unastikisha kwa vitu zako, jua kwamba sio Kristo unayemtumainia, ni mwanadamu kama wewe, aushalaanika tayari. Kwa hayo machache ambayo umeyapokea siku ya leo, manake dhambi ni mingi, hatuwezi tukataja zote tukamaliza. Lakini wewe, hizi ambazo unajua zimekushikilia zaidi, fanya juhudi ya kutubu na kumtafuta Kristo, inatosha. Lakini usikakuwa mmoja wa wale wanaomrudisha Kristo katika msalaba kwa kuasi. Wewe muamini na ukasonge mbele, inatosha. Na wacha tukaamini kwa
sababu ya hizo habari. Baba, tunasema ni asante kwa ukuu wako. Ni asante kwa kibali chako. Ni asante kwa uweza na nguvu na mamlaka. Jina lako likatukuzwe. Jina lako likainuliwe. Na kila kiumbe kikashujudu ya kwamba wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu na shukrani. Kwa kila kiumbe ambaye kimesikia habari zako, kikasadiki ndani ya moyo, Baba, nao kakitende mema. Kila ambaye kimesikia, Baba, kikagairi, pia wewe fuatilia na ukatende jinsi ambavyo umekusudia. Tunaomba tukiamini katika jina la Mwanawe Yesu Kristo aliye hai. Amen.